Bwana ape utakuja hapa muongee hadi kesho. Uongee uongee Gachagua hata kuisa. Ameenda. Ameenda kiendaga. Ataenda na ameenda. Ameenda. Ati mtu anakuja kusema mbele ya media ati hajaona ubaya rigadi Gachagua. Mwenye alisema UDA ni kampuni ni nani? Yeah. Mwenye akiongea kila mara Mount Kenya, Mount Kenya ni nani? Yeah. Gachagua ende. Ameenda. Mr. Speaker, mimi kama most jana nimeona wenye walisema rigadi Gachagua ende nyumbani. 280 something. And 81. Na 40 something. And when you are sema Gachagua abaki ni 40. 44. Wewe unapinga hapa. Ati Gachagua asiye ungeenda huko vote. Wanya megadonga ni vote no. Ungepiga waje kupiga mdomo hapa ungeenda vote. Ninyi wenyewe kwenyewe. So Gachagua mwenyewe alisema vizuri. Amewekera ila mwini kama mtego kila mahali. Ati mlimbani. Akasema kwa serikali yake na William Samoei Ruto hakuna mwenye ataingia. Raila ataingia. Hata namuonea huruma. Amestuka Raila ameingia akamtoa. Anamuonea huruma. So wabunge wetu wenye tuliwachagua ni sisi tuliwapigia kura, lakini mimi niliona jana wale wabunge wenye waongeangi hakuna kitu wamefanya kwa ground, ndio walikuwa na mdomo mingi kusinda wengine. Mzee hii inakuuma mzee. Kama mmejadoma. Na wao nilikuwa nasikia watu wanasema hapa ati Oscar Sudi hajasoma, lakini Oscar Sudi alisema amepea Rigathi Gachagua 2 weeks aende nyumbani. Na kweli tumeona ameenda. Ameenda. Bwana Gachagua anakuja kutuambia ati yeye ni mtoto wa yatima. Gachagua ni mtoto wa yatima. Mtu ako na bilioni ya pesa ati wewe unalala njaa ati wewe unakuja. Atuongee kwa watu wa atuongee kwa watu wa Mount Kenya. Tunaongea kwa Rigathi Gachagua. Gachagua. Sio Mount Kenya. Sio Mount Kenya, ni Rigathi Gachagua. Alisema Mount Kenya, ati Mount Kenya. Sahi natandaswa. Amesikilia. Sahi Mount Kenya natandaswa, inaisha. Mulima. Mulima kuna. William Samoei Ruto, tandasa yi mulima yote. President. Tandasa mulima. President. Kila mubi ya kionge, watu wetu. Mimi ni mtu wa Mount Kenya. Lakini leo ati wache kukuza mlima. Nilisema na bado nitarudia. Mulisema tusiguse. Mlima tumegusa mlima. Tukatoboa na sasa tunatandaza. Sasa tunaleta matenga tenga. Tunaleta matenga tenga. Ni mambo ya mananga padi. Ni mambo ya ukabila. Ndio tutaki. Ndio William Samoei Ruto akaona deputy wake hakuna ukabila. Ndio Kenya isungwe. Atoe Rigathi Gachagua. Bado umekuja Jakaranda unasema ati Gachagua abaki. Ati abaki. Abaki nini? Ati unge. Kasala nikiongea nitakupia mbuyu. Dima.